hello guys, welcome back to the Slim TV. Kumbuka the Slim TV is the number one online media in Digital 55. Na so much fun for you guys. Maze leo niko Embu County na nimeweza kupatana na wasanii kadhaa na nataka tupige story na wao kidogo tujue vipi ambavyo wasanii hapa Embu wanaendelea kusukumana. Tusikie kama ni kama wale wasanii wengine ama wako na mbinu zao tofauti za kusurvive kwa hii industry. Niaje bro? Fit sana bro. Wanakuita aje? Mimi wananiita Bentoh 254 Music, hiyo ndo jina yangu ya YouTube. Official name si niite Benjamin Mambo. Yo. So bro, unafanya music ama unafanya nini? Okay, for now nafanya music. Yeah, nafanya. What type of music? Mimi nafanya urban gospel. Urban gospel. Yeah. Unaweza tuguzia kidogo maybe mtazamaji ambaye anatutazama atuambie aweze kuelewa pia urban gospel ni ngoma aina gani? Okay, urban gospel tunasema ni muziki yenye ni ya yani ya kibiblia yenye iko in modern way. Ndio tunasema ni ya zamani, this generation like 21st century. Hebu yeah. Tupigie mistari kadhaa kwanza tuelewe kwanza. Okay. Mimi bado ninawaza kwa nini dunia netuishi hivi. Kila time nikitazama television ni usiku na kuwa hivi. Fulani yamekufa, ameuliwa, amejiua jamani. Na makosa mengine yanafanya tu one aya na msingi jamaa. E Mungu tubariki. Roho ya huruma kusamehe kihima, tuache unafiki. Wivu kiburi tupeane heshima. Bro, sauti unayo bana. So ebu tuambie music inakupelekaje? Okay, kwa sasa industry ijakuwa fiti. So tunangangana, unacheki kila kona. Sisi kama upcoming tuna take long sana. Okay, ina take long sana kuanza kulipwa na hii industry. Even though tukitake kama challenge lazima tungangane kama wanaume, lazima tupitia kila obstacle of which huwezi anza mahali. Like lazima uanze mahali ndio uende next level. Unacheki? Yeah. So for you to be there you must start. So hiyo kuanza ndio tulianza na tunaendelea kungangana even though ni hard. Acha sister sema ni rahisi. Yeah, ni hard. So like kwa gospel wasa uliamuaje weka kijana, unaje tunaona wengi wanaingilia ma love songs ma genge tune, mbona ukaamua kuingilia gospel? Okay, kwanza my background imekuwa ya gospel. Like my parents wameniingiza kwa church since nikiwa mdogo. So that background yenye nimegrow in gospel. Tena me believe in being unique. Being unique ndo kitu yenye inakupeanga motisha, like sisi takaa vile au wengine wanakaa na cheki. So ikanipea 30 motisha, acha tu nikuwe unique, at least ni mentor. I have to mentor somebody a biblical way. So ningeingia kwa genge tone ama low song, singesikia moyo wangu kuwa comfortable, kwa sababu pia unajua pia maparu wanakucheki, nimekulea kwa background hii tena umengeuka. So questions wanaanza kujiuliza, ni wapi tulikosea, ni wapi unacheki. So mimi nilio feel like kuimba love song na kuimba genge tone, nasikianga ni kama staridhisha my parents ama pia background yenye niko. So do you mean you do gospel juu ya wazazi ama sasema ni wazazi, but natasema the background. The background yani the environment yenye niko. Yeah. So ungepata chance ya kuingia genge tone unaweza? Okay, sitasema hivyo. Sitasema naweza ingia. But sometimes una feel, unacheki, unaweza unapatanga ni kama unasikia kamoyo kanakuambia si uchape love song. Moyo wengine inakuambia lakini unasikia tu kuna tuvituli tunapigana. Ni chape gospel ama ni chape love song? So hapo hivyo inakuwa ngana party. For sure. Niko kwa gospel forever. Forever. Ama yeah. So na unaonelea aje vile ambavyo tunaona gospel artist wanaweza kutoka kwa gospel wanaingia love song? Tumeweza kuona Mr. Seed, Bahati, na huyu kijana mwingine fulani hapa hivi. Unaonelea aje? Okay. Hii naona okay. See for me, si cheki na kama ni kitu fiti. Hii inakuwa ni kama kuleta gospel chini. Na cheki. It's like ni kama kudharau. Kudharau gospel.
kwa sababu unacheki sisi huu upata na mapanze. Unasikia kuna wase wengine pia watakuambia out of joke, wengine watakuambia unacheku jamani kama kwa yusi. Jamani kuambia gospel ilipi. So nitasema anasa. Anasa ndo ina push most of artists wanaenda huko kwa love song. Yeah. So na umefanya music for how long? Kwa sasa niko second year. Second year? Yeah. Ni unaweza ambia vijana upcoming hapo mtaani, mwenye na watch show? Kenye nitasema kila kitu inakuanga na mwanzo. Na kama wewe ni msanii, lazima ujikaze, lazima uanze. Hata ukikosa kuanza utaianza. So it's for you now. Take it like as a job. Take it as a job. Useme nitaanza. Na hapo sasa ndio utaona. Okay, ni kitu inalipa. Yes, tumeona inalipa wase. Kuna jamaa afanye kitu ingine, anafanya art. So ni kitu inalipa. Kama uko na talent pale, amuka, jikaze, anza kazi sahi sahi. So, seme kesho. Na unezambia aje mavijana wako na talent, unandalia pale home. Sija kupata vizuri? Vijana ambao wako na talent na wataki kuitokeza, ama wataki kujituma na talent. Okay, nitasema wajitokeze, wajitokeze. Hii kitu ni kitu iko serious. For example, saizi hakuna what you call the jokes zilisha, unacheki. Nitasema zilisha but unapata ziko fi sana. So, nowadays youth tuna rely on talent. So, ukilala itakuwa aje? Kwa sababu mimi believe kila mtu huko ana talent. Kuna 30 talent yako yenye imejificha hapo. So, better you realize your talent na mapema na uamuke. Now TBD. Hivyo tu. Upcoming start. Anza. Ju lazima utaitwa upcoming to uitwe the artist. So wanaweza kupata wapi social media platforms zako? Kwa social media mimi utanipata kama Bentoh 254. Facebook utanipata kama Bentoh 254. YouTube Bentoh 254. Seme Bentoh 254 kila mahali. Yeah. Yeah. So one last word kwa mafans wako. One last word kwa mafans wako. Kwa mafans wangu wote wasi wenye wanapenda Urban Gospel ya Bentoh 254. I'm sure mmekuwa mkifurahia na niko sure 100%. Vitu zenye zinakuja ni moto moto. Na nina uhakika from today henceforth hakuna ku go back again. Yeah. Mu expect video zuri zuri na mkuwe mnafungua channel kila time bana. Mu subscribe kwa Bentoh 254. Mview, mshare, unacheki, comment, mlike, nijue pia mimi kenye mnataka, pia comment pale kwa comment, so nijue kenye mnataka pia, ama ni aje. Yep. Yeah man, nice mazi bro, nashukuru sana kwa nayo kwa show yetu leo. Guys mazi, tufiki hapo kwa channel yake, tupige support, na msikatae. Gospel lazima tusikize by fire, by force mazi, tuweze kusikia the inner you. Eh, iliweze kujielewa zaidi. So guys, mazi, till we meet next time, it's a goodbye from us.